ambao hata ukiwaambia kitu hawasikii. Bwana asifiwe. Nika kila nikija kwa baba anasema Mungu atawatetea tu, usiwe na shida. Sasa kila akiniambia nikienda utafikiri ndio amechochea ule moto. Yaani ukifika nyumbani wanaongeza kuliko alivyo kutamkia. Siku moja nikasema hili neno alilolitoa baba, hebu nilisindikiza na nini? Na nguvu ya sadaka. Bwana asifiwe. Basi nikachukua sadaka kama 20,000. Nikasema acha nipeleke sadaka nione mbona wanasemaga ukichanganya sadaka na maombi Mungu anasikia. Nikarudi nikatoa sadaka. Nilipofika nyumbani watoto wote wamekuwa wapole. Yaani sio wale waliokuwa wanakuinukia, yaani ukiongea jambo ni kama wewe ndio mdogo wao, yaani wamekuremote. Unajua watoto wanatembea na miungu ya ukoo. Bwana asifiwe. Yaani unapomwambia mtoto anakuangalia kama anakuelewa, lakini hakuelewi. Kwa hiyo nikasema hii nguvu ya sadaka, nikatembea njiani naiongelea, nairudia. Bwana asifiwe. Nikasema leo na mimi ni mwalimu wangu nafundisha, ila ngoja na mimi nione matokeo ya hii nguvu ya sadaka. Kweli ile sadaka nilipoiambatanisha na yale maombi baba aliponitamkia, ile imani ikajengeka kwangu. Na nilipofika nyumbani nikaona kuanzia mtoto wa kwanza ana discipline. Bwana asifiwe. Mtoto wa pili ana discipline, wa tatu ana discipline. Kati ya wote ambaye nilikuwa namuogopa, hata mimi ni mama nimemzaa, ni Sharon mwanangu yule wa kike. Bwana asifiwe. Ilikuwa kile unalomwambia haelewi. Amen. Lakini siku ile niliyotoa sadaka baba akasema nenda utawakuta watoto wako salama. Yule aliyekuwa akinijibu vibaya alikuwa mpole. Hey, mama leo amekuaje? Amekuwa kama simba hivi. Mama leo amekuwa mkali. Yaani ina maana nilirudishwa ile neema ya kinywa cha utisho. Kilikuwa kimeondolewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikiwaambia kitu watoto wote nikitokea wanakimbia. Sasa niliposikia neno la mamlaka nikasana mimi acha nitoe la ushuhuda, kwa sababu wale watoto walikuwa wanatembea na box. Bwana asifiwe. Yaani nyumbani nina watoto lakini wanaishi kwa baba mkwe. Sijui mmenielewa. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu na nikamtukuza. Sasa jambo la pili. Bwana asifiwe. Jambo la pili ninamtukuza Mungu mimi